Sasa Unawa uchovu hii sasa ndio task ya region sababu hii number 1 sababu hata inaongeza damu. Na sitatoka hapo bali. Test hiyo mnene kama mtajio ni gani? Hakuna kuangalia. Usiangalie. Hata uwezi jua. Wao kifunga kitu. Angalia bali nimefungwa wewe kama unaona hata namba hata moja. So umeanguka ya kwanza. Kitabu kiko wapi kwanza? Anguka. Tulianguka mbaya. Hiyo iwe kwa pending. Lakini najua okay nitamfika saa hii ngoja tu. Point leo ni sana. Hakuna kusome anguka. Usipe mimi sana. Oh. Hiyo hata ni pofu. Usipe mlale sasa. Tusiende tu. Mlale kana na mengi kazi. Hapana ai. Sisi masabe kitu. Usiweke mbali. Ndio mtu anaogopa. Ama namna gani? Mungu mmoja kama hivi maengineer ni sisi mapilot. Hii kitu inafanana asikuja kutumdalaja. Hii kitu inafanana. Namba wao chunga hapo. Hawezi jua. Sasa hii ndio task original. Task hata matasiko utajua ujua. Hii sasa ndio task. Utatoka hapa na mkia. Nakwambia utatoka na mkia. Hapa. Unaona ile kwa rangi kama hii? Hii ni tasker. Hii ni tasker. Pote, unaona gani nini? Hii mimi naanguka na tasker. Unajua sisi sababu za wadosi, anasaini sote atuandikie, utuandikie sote. Aina ya hii, ya skata ziko kama vile nasema tasker sinda, sinda tasker, yanga Guinness yanga utaba. Lakini hii kitu ndio ukikataa kusesa hazitapata hata unaulizwa makazi ndani ndani kwa kitu lakini iko na test ya task inakaa tu peke yake. Hai hii kitu na mimi nasikia ni kama kina ile kitu ile ndio ingine unajua gari na gari za hivi. Hebu tukamia hapo, unaona mazi bendera na gwiji, unaona task wapo huko. Ngoja wacha tukufa yani wacha kama hiyo na mimi nisema ingine tuende mnaoka uti hapa si ndio. Ndio hakuna zawadi hata ukipita. Sababu ingine simekataa. Hata ikaribi. Mimi si karibu. Ikaribi. Hii ni kufa na tasker. Na hakuna bia. Lakini sasa hii hakuna bia kwa kaukali. Iko na kaukali. Hebu kuna kwa na kaukali hii samkepe. Ngoja wewe. Sasa umekuwa kaburaba. Mwisho. Yeah? Leo utajua mwisho. Uwezi pewa anza. Na nakwambia nayo ukikataa. Mbona? Eh, inakwanga kama ni kwa sanduku hapa. Kwani primary? Wewe acha. Nakwambia nataka tutoke hapa knockout. Na tutatoka. Wacha nikubali lakini sita. Wacha nikupe na ida yangu tu. Balozi. Hiyo ni uongo hakuna. Harusi, balozi. Eh, na gani nyingine? Balozi, tutaanza kukunywa hizi vitu sasa. Balozi, ngoja na mti. Balozi. Saina taska hiyo. Ndio unasema ingine. Mimi nimekufa na tasker original. Yeah, hii ni tasker hii. Na ni kama unapata unaona benda na pole ana naona unafanya hivi. Naona kifanya hivi. Sita sema ingine sita hivi nimekataa nyewe. Hii ni tasker. Tu kuvia hapo. Unaona kaulia. Unaona kaulia. Hizi ni badili. Ndio tumetika yeye. Sufungwa basi tu. Haya, mimi nasema wewe umesema tukufia hapo. Task side mimi bado angalia task side. Watu tukuenda na anza moja wacha nisema task side. Mimi nimekufa na task. Mkabe naanza kwa mbrati. Gai. Task side. Task. Taska play. Macho naona tani anaona. Yeye wewe kauli. Mimi message ukifika mtu kwenye mtandao. Eh? Taska nani? Taska. Leo umechomwa. Hapana, unajua hata mko nataka. Wewe ulianza kusema pili sina. Hapana, sawa. Tulikuwa pamoja lakini kaona wacha niende. Taska. Eh.
Uyu akimisi, Max is the other uko. Ilikuwa sonto kabisa. Hey, inaitwa laga. Ndrofu yenyewe. Tasker. Hata ili ingine unuona inaitwa laga. Kwa hivyo siku kosea. Hakienda, ileo niko msoa. Tasa hindi yo Tasker. Ile, abana ile wae tumefail ile. Tumefail. Ile tulifail. Ini white cup. Yeah. White. But sin kampuni ni moja. Kampuni ni moja. Sasa unaona hii. Bei ni sawa. Hata hiyo ni kama bebe. Lakini sasa hii, hii ndio unasikia ukikunywa hata asubuhi ukiamka kichwa ikuumi, hauna ile usuli. Sasa hii. Hii sasa ndio Tasker original. Hii number 1 sababu, hii number 1 sababu. Hata inaongeza damu. Ni 1922. Si sasa hii. Inaongeza damu, inaongeza kila kitu yote ndofu. Na unakuwa mkali kama hiyo ndofu. Mm. Weka hii. Tasker hiyo tumepata. Hiyo ni 100. Hii ni moto. Hapo. Hii. Aya. Hii mia hii. Hiyo iko na mia. Hii waendele. Tena walete kampuni hapa Westland. Waipika hapo waika hapo. Hii. Ndof. Unajua bengi na kunji joka ichape. Ah, hiyo iko na mia. Lakini, hata wasio msa. 1922. 1922. Mekaka. Unajua kani ka original juu. Kakona West. Kakona West product yake. Utasema Mungu kura kipa. Unaona Black Cake. Mungu kura Christmas. Unaona Black Cake. Inatoka kwa hii. Hii hii tunakunyu. Yeah. Hii ya mkina. Hii ya pump. Ile ya black. Oh, number 2 fake. Hii ndi original. Hii sasa ndi original.